Nikuulize watu hapa Bura. Hii safari nimekuja hapa. Na nimekuja hapa kwa sababu Waswahili wanasema safari ya kesho inapangwa leo. Ama huku kwenu Bura mnapanga vipi? Ya kesho safari mnapanga leo, sio? Na ndio mimi nataka mjue, mwaka ujao tunaunda serikali mpya. Nyinyi watu wa Bura mko tayari tuunde hiyo serikali pamoja? Mko tayari? Na mimi nataka niwaambie ya kwamba hiyo serikali ya mwaka ujao, mimi nataka tukubaliane na nyinyi agenda ya mwaka ujao. Program yetu number one next year, tunaweka pesa ya serikali bilioni 100 kwa mambo ya housing, agro processing, value addition, manufacturing, ndio tupange ajira ya hawa vijana wetu hawa. Hiyo ndio priority yetu ya kwanza. Nyinyi mnanielewa? Priority yetu ya pili ni kupanga biashara ya kila mtu. Tunasema kazi ni kazi. Hata kama kazi yako ni kidogo, lazima tukusaidie kama serikali ili biashara yako ndogo iwe biashara kubwa kesho. Tunaelewana? Na ndio nawaambia tutawawekea pesa bilioni 50 kwa hazina itakayosaidia biashara ya watu wadogo hapa mashinani. Kama wewe ni mtu ya bodaboda, uweze kupata pesa ya serikali kwa sako ya bodaboda. Kama ni mama mboga, uweze kupata pesa ya serikali kwa sako ya mama mboga. Kama wewe ni mkulima, uweze kupata pesa ya serikali kwa sako ama kwa cooperative ya kilimo. Nyinyi mnanielewa? Ndio tuweze kuinua biashara ya kila mtu, tuweze kupunguza mambo ya umaskini hapa mashinani. Watu wa Bura tunaelewana, tutatembea pamoja hiyo safari. Muko tayari kuunda serikali pamoja mwaka ujao? Hebu nione wala wanasema tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari. Mimi nataka nisimame hapa na watu wa Bura, nataka mnisikize kwa makini. Tunaelewana? Muko na watu ambao wanataka kuhujumu Tana River. Watu ambao wameenda kutafuta formula wakaweka ndani ya BBI ati pesa ya Tana River County ipunguzwe kutoka bilioni 4 mpaka bilioni 2. Nyinyi watu wa Tana River mtakubali pesa ya Tana River ipunguzwe? Mnakubali ipunguzwe? Wenye kupanga eti pesa ya Tana River County ipunguzwe kutoka bilioni 4 mpaka bilioni 2, moja yao mtu ya kitendawili, na wabunge wengine wenu na viongozi wengine wenu hapa. Mimi nataka niwaambie watu wa Tana River, kiongozi yoyote ambaye amepiga kura yes kwa BBI ati pesa ya Tana River ipunguzwe, asichaguliwe hata kwenye kamati ya mazishi. Nyinyi mnanisikia? Nyinyi mnanisikia? Mimi nawaambia marafiki zangu, mimi nawaambia kiongozi yeyote amechaguliwa, anachaguliwa kwenda kulinda haki ya wale waliomchagua. Nyinyi mnanielewa? Kama kiongozi anachaguliwa hapa Tana River, anafika Nairobi, anafika Hola, anachanganyikiwa, analipwa, alafu anauza haki ya wale waliomchagua, huyo si kiongozi, huyo ni tapeli. Nyinyi mnanielewa watu wa Tana River? Nyinyi mnanielewa? Mimi nawauliza, na mimi sijasema mtu yeyote achaguliwe, nimesema muangalie viongozi vizuri ili msichague kiongozi ambaye atawahujumu na kufanya kinyume ya mahitaji yenu ama matakwa yenu ama maslahi yenu. Nyinyi mnanielewa? Mnanielewa wangwana wa Tana River? Mimi nawauliza, mimi William Ruto nasimama hapa, na mimi nataka niwaambie,
nitasimama imara. Hakuna pesa ya Tana River itapunguzwa mimi nikiwa katika uongozi wa taifa letu la Kenya. Kwa sababu mimi ninaelewa shida na changamoto za watu wa Tana River hii. Tana River inahitaji pesa yake kuongezwa, sio kupunguzwa. Nyinyi mnanielewa? Mimi mnanielewa watu wa Tana River? Ndio mimi nasimama hapa mbele yenu kuambia tafadhali tuungane katika chama ya kitaifa, chama ya UDA ambayo iko na uwezo wa kulinda haki zenu na kuhakikisha kwamba vijana wetu hapa wanapata ajira, mnafanya biashara, tunaendesha kilimo na Kenya inasonga mbele. Kwa hivyo nikisema harambee, tunasema UDA. Harambee! Harambee! Nikisema UDA, tunasema kazi ni kazi. UDA! UDA! UDA!